Bilsim. О, директор Исмаева. Ujoka mbuse joka tila tse so umakata joka nja uparisa honu. Hai, tila ni huzise honu zi mesaji za honu. Ewa, zi mesaji za honu, tizi wono sha oo. Bantile mewa banungo honu tika uja honu, managa mina rongo ni nzunzi fanyi honu. Alafuba na basanga mroho, nga mwado malati honu so huambia. Tikena haja ni kamjumnika. Ulanga siyan kuplu na bongu zuza kiseri. Duduse! Bose! Oh, marhaba menji wewe janti. Upange ya naisha savanga mjoni kamna mfradu manahu ni edhi ya pepe huse muhangu shia. Halafuwa wena rambe zangu nawe. Mbo huse, wadho intujwa mjoka ajine kaunibu muhana mimro mara. Umawe, zangu nawe zikaza kifubo mae vanti namba nrogo mina. Zinu mwanda. Mkawati mwanda, se just kwe tirambu akada mina weka rjomba rake wazima. Asha nisikine utilile mkawawe. Umae, hozwa nimi uziole kuyo. Yeba, ye daza banga mhanda. So kweli, ngujudo kubeline hona tena mado mando. Kawasi tabu, wede uono. Yay! Riva jele na bo wanro, demna usemu. Chukabu bebe usemu, ntutwe kaurambu wa shepa nimi tiona mapani wa mahabangu na wamadi anya tuna sukari na nkudu na nkima. Suju anrongo. Enge abo na rona nirizambe. Saidi ya unikazi shedujisho ni febapo banti na mani. She like the way that I dance. She like the way that I move. She like the way that I rock. She like the way that I woo. And she let it clap for a nigga.